الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم فصل وسلم وبارك وكرم وعظم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. آمين يا رب العالمين. وبعد. Mheshimiwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa na naibu katibu mkuu dini Sheikh Muhammad Khamis Said, mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa mteuliwa na mufti Sheikh Yusuf Tonge, Sheikh Matano kutoka mtandao wa Iman, Sheikh Nkusa mwandishi maalum wa mufti, ndugu zangu wanahabari na nyote mliohudhuria, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mada au maudhui ninayotarajia kuiwasilisha kwenu ni ile isemayo uandishi wa habari ni ibada kubwa. Uandishi wa habari ni ibada kubwa, msingi wa kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kabla sijaingia katika mada hii, nidokeze kuwa miongoni mwa nyasia ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alizitoa kwa maswahaba ni kuwakumbusha jukumu la kufikisha. Alipowaambia balighu anni walau aya, fikisheni kutokana nami hata aya. Aya unaweza kuifasiri ni sentensi moja kutoka kwa mtume. Tunafikisha nini? Tunafikisha suala zima la kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kuntum khayra umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Nyinyi mmekuwa ummati bora uliotolewa kwa watu, mnaamrisha mema na mnakataza mabaya. Kwa hivyo message ambayo kila Muislamu bali kila mwanadamu anatakiwa aifikishe ni kuamrisha mema na kukataza mabaya. Sasa miongoni mwa kazi tulizogawana katika ulimwengu huu, vinara wa kufikisha wakawa ni waandishi wa habari. Waandishi wa habari ni vinara wa kufikisha, kwa sababu kule kufikisha ndio kazi yao. Mtu mwingine anaweza kuwa ana kazi nyingine, lakini akatumia baadhi ya muda wake kufikisha. Lakini kwa mwandishi wa habari, akilala akiamka, wajibu wake wa kwanza ni kufikisha. Kwa hivyo ndio maana waandaaji wakaja na anwani hii kuwa uandishi wa habari wenyewe ni ibada kubwa, kwa sababu unahusiana na kufikisha, kwa maana ya kuamrisha mema na kukataza mabaya.
Katika dunia ya leo yenye kasi ya maendeleo ya kiteknolojia, utandawazi na mtiririko usiokoma wa taarifa, uandishi wa habari umekuwa moja ya taaluma muhimu zaidi katika kusimamia maadili ya jamii, kujenga fikra sahihi, kuhamasisha maendeleo na kuimarisha ustawi wa binadamu. Lakini katika mtazamo mpana wa imani na maadili, uandishi wa habari si taaluma tu, ni ibada, ni wajibu, ni jukumu la kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, mwenye kusaidia katika kheri anapata thawabu ya kheri hiyo, na mwenye kusaidia katika uovu anapata madhambi ya uovu huo. Mwenye kusaidia katika kheri anapata thawabu ya kheri hiyo, na mwenye kusaidia katika uovu anapata madhambi ya uovu huo. Maana yake, wewe kama mwandishi, wewe ukiwa mwandishi, ukisimamia utoaji wa habari za kweli, habari za haki, ukatenda uadilifu katika kazi zako, wewe unapata thawabu. Na ukiwasaidia wenzako kufanya hivyo, wewe unapata thawabu. Na ukiwa wewe ni mzee wa fake news, basi uelewe kadiri ya fake news zile zinavyosambaa na kupotosha watu na kuharibu umma, na wewe madhambi yako unayo. Katika riwaya nyingine Mtume amesema, mwenye kuelekeza katika kufanya kheri anapata sawa na thawabu za mfanyaji wa kheri hiyo. Hadithi amepokea Muslim. Kauli hizi mbili zinatosha kuthibitisha kwamba kila mwandishi wa habari, kila mhariri, kila mpiga picha na kila mwandishi wa uchambuzi anapaswa kutambua kuwa kalamu yake ni kiapo, na taarifa anayoitoa inaweza kuwa daraja la kheri au sababu ya ufisadi katika jamii. Kwa msingi huu, napenda kuchambua historia ya uandishi wa habari, nafasi ya mwandishi wa habari katika jamii, dhima ya uandishi wenye madhumuni ya kijamii, na namna taaluma hii inavyoweza kuwa ibada kubwa kwa mwandishi anayejali maadili na ukweli. Historia ya uandishi wa habari, mwanzo wa uandishi na taarifa za jamii. Uandishi wa habari una historia ndefu inayorudi katika ustaarabu wa kale. Kabla ya magazeti na vyombo vya kisasa, jamii ziliwasiliana kupitia maandiko kwenye mawe, ngozi za wanyama, wapiga mbiu wa kijijini, wanazuoni waliokusanya taarifa na kuzisambaza kwa jamii. Katika ustaarabu wa Misri ya kale, taarifa muhimu kama maamuzi ya kifalme zilinakiliwa kwenye papyrus. Papyrus ni magamba yanayotokana na miti yaliyotumika kama nyenzo ya kuandikia taarifa. Kwa hiyo zilinakiliwa na kusambazwa kwa viongozi wa mikoa. Ugiriki na Roma nazo zilitumia maandiko ya Acta Diurna. Acta Diurna ni maandiko yaliyokuwa yanaandikwa katika vyombo vya fedha, au unatengenezwa ubao unaotokana na saruji au udongo, na maandishi yale yanaandikwa juu yake, kisha mbao zile zinasambazwa maeneo mbalimbali.
Hiyo inaitwa acta diurna, matangazo ya kila siku. Acta diurna ni neno la Kilatini lenye maana ya habari za kila siku au matangazo ya kila siku. Na hii ni kama ilivyotajwa na wanahistoria wa Roma kama Tacitus. Kuzaliwa kwa magazeti ya kisasa. Magazeti ya kwanza ya kisasa yalionekana karne ya 17 kule Ulaya, yakiwemo Relation Alter Phänomen nchini Ujerumani mwaka 1605, lakini pia The Oxford Gazette mwaka 1665 na baadaye The London Gazette. Mageuzi ya uchapaji na mapinduzi ya viwanda yakaongeza kasi ya usambazaji. Katika Afrika Mashariki, uandishi wa habari ulianza kukua wakati wa ukoloni. Gazeti la kwanza Tanganyika liliitwa Mambo Leo, ambalo lilianza mwaka 1930. Baadaye magazeti kama Tanganyika Standard yalitoa mchango katika uhamasishaji wa fikra za uhuru. Uandishi wa habari katika muktadha wa Kiislamu. Uislamu ndio mfumo wa kwanza duniani kuweka msisitizo wa taarifa sahihi, uthibitishaji na uadilifu. Qur'ani inasema, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Enyi mlioamini, akiwajia fasiki na habari, tahadharini, ichunguzeni, ithibitisheni, msije mkawadhuru watu kwa ujinga. Kwa hivyo Qur'an inataka kwa jukumu la kwanza usisambaze habari ambayo hujaithibitisha. Aliyeitwa fasika hapa, fasika ni mtu mwovu. Aliyeitwa hapa ni sahaba, alikuwa ni sahaba, lakini kaitwa jina hili kutokana na utoaji wa taarifa ambayo sio sahihi. Kwa hivyo na wewe mwandishi, ukiingia katika utoaji wa taarifa zisizo sahihi, una haki ya kuitwa fasik. Una haki ya kuitwa fasik. Wewe ni muovu na unataka kusambaza uovu, unataka kupotosha jamii, unataka kuleta madhara kwa watu. Kwa hivyo Uislamu umesisitiza kwa mujibu wa aya hii, Suratul Hujurati aya ya 6, hii ni sura ya 49, inasisitiza uthibitishaji wa habari kabla ya kuisambaza. Na dunia yetu ya leo imekuwa tabu. Ukiingia FB, ukiona jambo tu na wewe una share. Hatari hiyo. Hiyo ni hatari. Na uwepo wa adhakau wal-istinai, artificial intelligence, tatizo lake chochote kinawezekana. Chochote kinawezekana. Still picture inaweza kuchezeshwa. Ni still picture, lakini inaweza kuchezeshwa na ukaona mtu anacheza, anakimbia na kadhalika. Kwa hivyo wajibu mkubwa kabisa, usisambaze habari mpaka umethibitisha usahihi, ukweli na manufaa yake kwa jamii. Inaweza kuwa ni sahihi, inaweza kuwa ni kweli, lakini haina manufaa kwa jamii. Usisambaze habari kama hiyo. Hii ndio kanuni ya kwanza ya uandishi. Usitoe taarifa bila ya kuithibitisha. Wanachuoni kama At-Tabari na Ibn Kathir walikuwa waandishi wa habari wa kwanza wa Kiislamu, wakirekodi matukio kwa uadilifu, ushahidi na kurejea vyanzo sahihi. Kupata habari katika chanzo sahihi ni muhimu sana. Ni muhimu sana.
kwa sababu kila mahala watoaji wake wa habari wanajulikana. Unakwenda kwenye nyumba ya mtu unatafuta habari, badala ya kuzungumza na baba mwenye nyumba unatafuta mtoto wa miaka 10 unazungumza naye. Hiyo si utafutaji wa habari, huo ni umbea. Kila mahala pana mtu maalumu wa kutoa habari. Nilikuwa napitia mtandao leo, sema mamlaka moja imetoa taarifa kwamba hicho kinachosambaa kwamba fulani wa mkoa fulani kakisema, tunakichunguza kwa sababu yule mnayesema kasema hana mamlaka hayo. Huyo unayesema kasema hana mamlaka hayo. Bwana BAKWATA imesema, nani kasema? Habari hii yuko kijana mmoja wa usafi pale BAKWATA ndio kaitoa. Sasa tangu lini kijana wa usafi awe sosi ya information kubwa alafu mpe jina la BAKWATA? Kwa kanuni ya kwanza ya uandishi, usitoe taarifa bila kudhibitisha. Uandishi wa habari kama ibada. Maana ya ibada katika taaluma ya habari, ibada si swala tu, si funga tu, bali ni kila tendo linalofanywa kwa ikhlasi kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Hiyo ni ibada. Kila tendo linalofanywa kwa ikhlasi, kwa unyoofu, kutafuta radhi za Allah. Kwa mwandishi wa habari, ibada inaweza kuwa kuandika ukweli bila kuupotosha, kufichua uovu unaodhuru jamii, kuhamasisha amani, haki na maendeleo, kuonya dhidi ya ufisadi, dhulma na ubadhirifu. Akiyafanya yote hayo, anaingia kwenye ibada, kwa sababu anaingia kwenye mlango mpana wa kuamrisha mema na kukataza mabaya, maovu. Kutumia kalamu kujenga badala ya kubomoa. Kalamu yako inatakiwa itumike kujenga na sio kubomoa. Kwa hivyo, mbali ya kutafuta habari sahihi, bali ya kutafuta habari za kweli, lakini moja kubwa la kujiuliza, ina manufaa gani kwa jamii? Inapeleka kheri au inapeleka shari? Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yeyote miongoni mwenu atakayeshuhudia ubaya au badilishe kwa mkono wake. Yeyote atakayeona ubaya, atakayeshuhudia ubaya au badilishe kwa mkono wake. Hadithi imetoka Sahih Muslim. Mwandishi hubadilisha kwa kalamu yake ambayo ndiyo mkono wake. Uandishi wa habari na kuamrisha mema. Uandishi wa habari wanabeba dhima ya kuhimiza maadili mema, uwajibikaji, utawala bora, elimu, umoja na mshikamano wa jamii. Kwa kuandika habari chanya za kupaza sauti za wema, mafanikio na ubunifu, mwandishi anakuwa ni mjumbe wa kheri. Uandishi na kukataza maovu. Kupiga kelele kuhusu maovu kama rushwa, ukatili wa kijinsia, uonevu wa kijamii, matumizi mabaya ya rasilimali na ukiukwaji wa haki za binadamu ni ibada, kwa sababu inalinda jamii dhidi ya uharibifu. Waandishi wa habari ni walinzi wa maadili ya jamii. Nafasi ya mwandishi wa habari katika jamii. Kwanza, mwandishi wa habari ni mwangalizi wa haki, amani na utawala bora. Vyombo vya habari vinaitwa mhimili wa 4 wa dola, kwa sababu vina uwezo
wa kusimamia mihimili mingine ya dola kama bunge, serikali na mahakama. Kwa kuandika kwa uwajibikaji, mwandishi anaweza kuzuia ufisadi, kuibua maovu na kulinda maslahi ya wananchi. Mwandishi ni mwalimu wa jamii. Katika jamii yenye mamilioni ya watu wanaotegemea taarifa, mwandishi ni mwalimu mkuu. Anaunda fikra, anaunda mtazamo wa dunia na anachangia katika maamuzi ya watu. Taarifa sahihi hutengeneza jamii salama. Taarifa potofu husababisha migogoro, uhasama na vurugu. Mwandishi wa habari ni mjenzi wa mshikamano wa kitaifa. Uandishi wa habari una jukumu la kuimarisha umoja kwa kuandika habari zinazojenga umoja wa kitaifa, kuheshimiana, kuheshimu tofauti na kujenga matumaini. Mwandishi anachangia kuimarisha ujenzi wa taifa. Mwandishi ni mhamasishaji wa maendeleo. Habari kuhusu afya, elimu, kilimo, biashara, sayansi na teknolojia na mazingira huchangia maendeleo ya taifa. Mwandishi anakuwa daraja kati ya wataalamu, serikali na wananchi. Dhima ya uandishi wa habari katika jamii: kutoa habari sahihi na zenye mizani. Habari lazima iwe ya kweli, yenye ushahidi, isiyopendelea upande wowote, yenye kuzingatia maadili. Qur'ani inasisitiza usahihi wa taarifa. Wanahabari lazima waepuke uzushi, propaganda, taarifa za kuchochea migogoro na habari zisizo na mizani. Ujenzi wa maadili ya jamii. Vyombo vya habari vina nguvu ya kuathiri tabia za watu kwa kuonyesha mifano ya watu wenye maadili, viongozi wema, taasisi zinazofanya kazi vizuri. Mwandishi anaweza kuinua kiwango cha maadili ya jamii. Dhidi ya madhara ya taarifa potofu. Katika enzi ya mitandao ya kijamii, fake news zimekuwa tishio kubwa. Mwandishi wa kweli ana wajibu wa kuthibitisha, kukanusha taarifa potofu na kuelimisha jamii kuhusu madhara ya habari zisizo sahihi. Kuibua changamoto na upungufu wa kijamii. Uandishi wa uchunguzi, investigative journalism, ni nguzo muhimu ya uwajibikaji, uadilifu na kujenga uongozi bora. Waandishi wanaotilia mkazo uchunguzi wanasaidia serikali na jamii kutatua matatizo kabla hayajawa makubwa. Maadili ya Uislamu katika uandishi wa habari. Kwanza, ukweli, as-sidqu, ukweli. Mwandishi haruhusiwi kusema uongo au kuongeza chumvi. Watu wa balagha wanasema itnab. Mwandishi haruhusiwi kusema uongo na wala haruhusiwi kuongeza chumvi. Lakini kuna wataalamu hapa, unavutwa na kichwa cha habari na ukienda kwenye habari yenyewe tofauti na kichwa cha habari, lakini kakuvuta ili uingie tu, kwa sababu anasubiri YouTube wafanye yao kadiri na upata watu wengi. Pesa hiyo ni haramu tu. Kama wewe unatumia udanganyifu ili uongeze watazamaji na wachangiaji, unakula haramu tu. Uadilifu. Habari lazima iwe na mizani ya pande zote. Habari iwe na mizani ya pande zote. Ni lazima habari iwe na balance.
huyu katoa malalamiko juu ya mtu fulani, yule mtu fulani hujamuendea, hujampa ile haki yake, natural justice, na yeye kumsikiliza na akaweza kujitetea, unaitoa hii habari. Baada nimemtafuta sana hakupatikana, alitafutwa sana lakini akawa hapatikani. Kama hajapatikana, huna haki kuitoa habari hiyo, kwa sababu habari hiyo imekosa mizani, imekosa balance, lakini imevunja natural justice. Ikhlafi, kuandika habari kwa maslahi ya jamii, sio kwa maslahi binafsi. Kuandika habari, kuandika kwa maslahi ya jamii, sio kwa maslahi binafsi. Lakini angalieni kawaida, yani kuna jambo limefanywa kawaida na sasa limekuwa ndo tabia. Jambo limekuwa limeanza kama jambo la kawaida, sasa limekuwa jambo la tabia. Kila mwenye kuwaita waandishi wa habari lazima atengeneze mfuko. Imekuwa ni kawaida. Lakini mimi niuliza nyinyi, hiki ambacho huyu mwandishi wa chombo cha habari ameajiriwa katika chombo cha habari, kazi yake kutafuta habari ili zichapwe katika gazeti ambalo kesho linauzwa na watu wananunua zile habari. Sasa huyu mwandishi ambaye anapata mshahara wake, anapata posho yake, anapata nauli yake, anapokuja kuchukua habari ikawa ni lazima kumpa pesa, hii pesa tafsiri yake ni nini? Yani ni posho, nini tafsiri yake? Na mtoa pesa, kwa sababu Waswahili wanasema anayemlipa mpiga zumari ndio anayechagua wimbo. Sasa akitoa pesa huyu, na yeye anatarajia kesho asifiwe, aelezwe vizuri, na inatokea hivyo. Sasa imekuwa hata sasa hivi sehemu kubwa ya waandishi, zamani waandishi walikuwa eneo kubwa la kwenda ni pale maelezo. Kama source ya habari, mtu ataenda maelezo pale, anajua hakosi habari, au atakwenda katika source nyingine. Lakini leo baadhi ya waandishi maeneo yao ni katika milango ya wenye pesa. Ukienda katika kwa matajiri unakuta waandishi na wapo wanatafuta habari yote, akikohoa nayo ni habari. Jana akakohoa sana. Sasa ni lazima, kama tunataka ikhlas, kama tunamuogopa Mungu, kama tunataka kuitendea haki jamii, lazima tabia hii ikome. Unafanya kazi, lakini imekuwa ni kwamba kila watu, si watu wa aina moja. Hata vyombo rasmi, hata mamlaka rasmi zikiwa zimewaita waandishi wa habari, lazima bahasha ziwepo. Hizi bahasha maana yake nini? Na je, wewe mwandishi ukishaipokea hii bahasha, utakwenda kutenda uadilifu? Utapata mizania au moyo wako utakusuta? Kanipa bahasha, lazima nipinde kidogo. Kwa hivyo miongoni mwa mambo ambayo Uislamu unayasisitiza ni lazima tuwe na ikhlas. Na ikhlas ni kufanya jambo kwa ajili ya Allah, na maana yake hapa ni kufanya jambo kwa faida ya jamii, si kwa faida yako wewe. Sasa tumegeuza, tunafanya mambo kwa faida yetu tu. Maslahi binafsi yanawekwa juu ya maslahi ya umma.
badala ya maslahi ya umma kuwa juu ya maslahi binafsi. Moto tunamkosea Allah, hatutendi kwa ikhlasi, ni lazima tutende kwa ikhlasi. Na hii shahari hii maana yake sikuzuia na nauliza watu kama wale watoaji ilikuwa ni kwa nia njema ya kuwawezesha waandishi warudi vizuri nyumbani, hili ni jambo jingine. Tunachohitaji ni kuwa na ikhlasi katika yale tunayoyatenda. Heshima kwa utu wa mwanadamu. Waandishi wa habari, Uislamu unawataka kutochapisha taarifa zinazodhalilisha bila ya sababu ya kisheria au sababu ya kijamii. Usimdhalilishe mtu bila ya sababu za kisheria. Usimdhalilishe mtu bila ya sababu za kisheria, kwa sababu hata kumuaziri mtu, wewe hujui kuaziri mtu ni adhabu kubwa, ni miongoni mwa adhabu. Mtu kuaziriwa ni miongoni mwa adhabu. Lakini Uislamu unawataka waandishi kutochochea uhasama, kutochochea uhasama. Lakini utaona leo mtu kasema kwenye kopo huko, mtu anachukua kwenye, anaweka kwenye mtandao wa kijamii na anagunganisha picha. Inawezekana aliyesema hajulikani, lakini yeye atamfumua, atamweka pale kwamba huyu ndo aliyesemwa. Na wakati ni mtu mkubwa, ni mtu mwenye mamlaka yake, ni mtu mwenye heshima yake katika jamii. Tusichochee uhasama katika jamii. Hitimisho, uandishi wa habari si kazi tu ya kutafuta riziki pekee, ni ibada na ni jukumu la kipekee, ni amana mbele ya Allah. Kalamu ya mwandishi ni silaha yenye nguvu kuliko upanga. Inaweza kuponya na inaweza kujeruhi, inaweza kuleta maendeleo au inaweza kuleta maangamizi. Nilipata kwenda mara 2-3 kule Rwanda na kutembelea sehemu za kumbukumbu za mauaji ya kimbari ya mwaka 1994. Miongoni mwa yanayoelezwa, kitu kikubwa miongoni mwa vilivyochochea mauaji yale ya kimbari ni uandishi wa habari. Waandishi wa habari kwa kutumia vyombo vyao walichochea na watu wakauana. Naambiwa takriban watu milioni 1 waliweza kuuawa kule. Kwa hivyo ni jambo la hatari sana hilo. Kwa kuandika ukweli, kusimamia haki, kuhamasisha mema, kuonya dhidi ya maovu na kuthamini utu wa binadamu, mwandishi wa habari anakuwa mjumbe wa kheri na mfanya ibada. Anakuwa ni mjumbe wa kheri na wakati huo yeye anafanya ibada, kwa maana kwamba atalipwa kwa mema na atalipwa kwa maovu atakayoyafanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea msingi aliposema, man dalla ala khairin kafa'ilihi, mwenye kuelekeza katika kheri ni sawa na mfanyaji wa kheri hiyo. Hivyo basi kila habari unayoiandika, iwe sadaka, iwe ibada, iwe mchango wa kujenga jamii, kalamu yako ni ibada, itumie kwa kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.